nakueleza hivi, Brighton wanakimbia kama mbuzi ama kama farasi, na isitoshe wako nambari mbili. Na huku kushangulia kwa baa sio kulewa. Alo, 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 marada mtaani. Na leo tuko wapi? Leo tuko Jamu. Tuko kuona kama watu wa Jamu wana mezori yangu. Kwani ni kesho? Wacha tuone kama huko wanashika watu wa Shikawaya. Ni deldi, ni deldi. Mokalize, mokalize. Hai. Alo, alo, onyeshe, ati timu ni gani? Timu ni Jamo. Ndiyo hiyo Manchester United. Zo zingine ni chama za wanawake. Ndiyo hiyo sasa. Wanasema tulipigwa last weekend. Hiyo ilikuwa tu ni warm up, ndio ligi imeanza. Sasa hii Liverpool naona aje hii weekend, tunalipua, tunauwa ama tunawaza? 3-0. 3-0. Bao ni ya nani na nani? Ganacho, Zagzi na Diallo. Ganacho ndio anafungua. Offside ya nani moja? Offside kawaida. Ya Rashford. Master hapa amesema nini? Hey, weekend tuna malo tukifinish. Hiyo Liverpool ikam vile inadai. Na unajua Salah saizi, Salah alinyoa. Salah ile kunyoa ile ni uoga mingi ndio alikuwa nayo. Na huyu hawezi. Huyu hawezi. Martinez ako pale nyuma. Tuko na Delight. Alafu Mazrui huko juu. Alafu hii side nyingine bado tujapata mtu, ndio kwa maana Dalot atashika hiyo wing ya juu. Atashika hiyo defense ya juu. Alafu hapo katikati tuanzie tu na Maino alafu na Casemiro. Alafu hiyo side ya juu tuweke Diallo. Hii side nyingine tuanze na Ganacho. Alafu hapo juu tuweke Zagzi. Alafu Ganacho kichoka choka hivi sasa tuwalete Rashford ma offside. Tukimalizia vile inafaa. Vile inafaa hivyo hivyo. Mimi naambia watu wa Liverpool wataumia. Wanadhani ni jaba. Hiyo ni kawaida. Hiyo Liverpool ni kama tu wabiombe bibi zetu. Wanadhani ni ile Manchester walipiga saba ati. Kuna ile wakati tulikuwa tumejipanga na watu walikuwa ogoga na wagonjwa walikuwa wengi, lakini saa hii ni change after change. Mimi nawaambia uwezi nipiga Salah akiwa na nywele na unipige akiwa amenyoa. Are you serious wewe? Haiwezekani. Haiwezi kupiga mara mbili kifuatana. Kwani si mmetoa? Team ni moja. Kwani si wanawake? wewe kelea. Vibaya sana. Una betting nini bro? Mimi ni football tu ndio naelewa. Mavichwa kabisa. Hiyo ndio mimi naelewa. Haya, nipige multibet yako ya hii weekend tuone. Kwanza tunaanza na Man U kichwa, Chelsea kichwa. Chelsea kichwa, Man City kichwa. Chelsea kwa ile timu wako nayo, Chelsea kichwa. Hiyo sasa tukirudi betting, hakuna ti ile fland of flani. Lakini tukirudi kwa ranking, Man U ndio team. So like, Chelsea kichwa, Manchester kichwa, Man City kichwa, Arsenal kichwa. Juu sasa wote wame. Sasa hizo vichwa ni mingi bro, watu wachoma. Hizi choma. Hiyo beta itachomeka. Hizi chomeka. Unaangalia kwanza usiweke tu unaweka. Kaa chini chambua beti yako safi, hata kumeka timu yako tano unipatie hata sotano. Outcome inakuwa gafu, inafurahisha sana. Unaitwaje bro? Mimi naitwa Brayo Brano Cheng. Yes. Yo bro hapa anasema nini? Man U kichwa, Chelsea kichwa, na umeniambia timu gani nyingine kichwa? Arsenal. Arsenal kichwa. Kelea pale odds bet utaona vile utafurahi jamaa. Lakini hapo kwa Chelsea nashuku. Kwa Chelsea na shuku bro. Chelsea mostly watu naeka goal juu defense yao inakuwa hakuna. Juu hawezi piga mtu clean sheet. Clean sheet ya Chelsea inakuwa ngumu sana. Kweli sasa bro, kuna promotion inaendelea inaitwa Omoka na EPL 5G. Umeisikia ni Odibet? Sijaisikia, ndo nimesikia kwako. So last time tulikuwa na Omoka na Euros. Sasa tuko na Omoka na EPL. Watu wanapewa magari, wanapewa masenke, wanapewa matenje. Wanapatiwa mambulu bro. Wanapatiwa hadi ganji kwa account. Uwezi jua, ukiekelea beti yote na 99 bob and above. Kama sasa hivi umesema hiyo multibet yako ya weekendi, si ni EPL? Ama aje? Na mapema sana hiyo. Unaweza ingia bana bro, utoke na Noah bro. Noah mpya ndugu yangu, utafanya nini bro? Ingie nichambue sasa. Ndio umenipeleka na rada. Wacha ningie nichambue alafu tujue inakuwa niaje baadaye. Kabisa, lakini hapo kwa Chelsea kichwa, eka tu goal. Hapo ushasema. Wazi bro. Haina pressure. Kabisa. Ni aje? Niko fiti. Uko fiti? Fiti. Kwa nini uja print jina jezi? Kwa nini unaogopa? Ray namba 5. Namba 5. Mko na timu gani weekend? Brighton. Unacheka?
venye ni ukali. Kuna timu gani weekend? Kwa nini unacheka bro? Brighton. Mko na Brighton or Albion? Mbali. Brighton. Unajua Danny Welbe? Kabisa. Unajua Mitoma? Kabisa. Unajua kale kakijana ka Brazil kile wingi? Kabisa. So umejipanga aje, uko sawa? Tunachapa mtu. Sisi Manu. Bro. Unajua acha nikuambie, unajua hata sisi tulisema hivyo. Acha tukuchapie mtu. Tukuchapie mtu vizuri. Brighton. Ai, hadi utaridhika. Umekosa nani ameingia? Merino. Sawa. Tulia. Unajua nyewe kuna signing yoyote ya maana mnaniambianga inakuja kunishtua. Gani? Buda. Nani? Buda. Wewe kwanza chukua Sterling. Okay, Gabriel Jesus alitoka Man City kuja kuchezea Sterling. Ya nini show? Si alikuja. Eh, hey, alafu. Si ameperform. Ah, si ameperform. Ameperform aja perform. Haya, nipatie correct score. Brighton versus hiyo timu yenu ndogo. Clean sheet ya 3-0. Master Raymond hapa anasema nini? Ati Arsenal anapiga ati Arsenal anapiga Brighton 3-0, eh? Eh? Kama sisi Manchester tuliwaonea huruma, eh? Wakatoka na bao mbili. Hawa sasa ni surely, bro. 3-0. 3 nunge. Sawa, acha tupige lapu jamu tuone huku rada ni gani. Hii ni yako. Ni chupa yako. Hebu fungoi square. Oh, tumekutepa hapo, tumekuwekea tio ilikuwa. Odibate. Eh, hii ni yako ya maji kidogo, ukipiga malapu zako unapiga shuksha. Ama aje? Simanzi. Si ndio? Eh, nikiangalia game Sato, nakuwa na drink hapa ndani. Alafu ukienda coach game yenu Saturday tafadhali beba hood. Sawa? Baby hood. Eh? Ni 3. Unaweza toka base bro wewe. Siko mtaa. Ushindwe kutembea. Sasa nikuulize, siko mtaa? Utakumbuka useme Ray. Alisema ni 3 mtungi. Mtungi. Sawa. Haya. Ndakukumbusha. Kuna Starboy. Starboy zake ni 2. Starboy swali. Starboy anajua kufunga watu wamechoka. Acha nikuambie, nikuambie ukweli. Sahi. Na ndio hii kamera hapa. Eh? Eh? First half. Hata siingia hata simalizi. First half Brighton kwanza 2. Za Arsenal alama za Brighton. Hapana, za Arsenal 2. Ya mwisho. Ya mwisho. Unadhani Saliba anaweza na experience ya Welbeck? Kwa unasema nini wewe? Haya. Swali. Buda, tunagonga mse. Sawa. Tunakugongea mse. Haina pressure. Vibaya sana. Sawa. Master hapa anasema unagonga mtu. Mimi najua ni jaba. Amesema 3 mtungi. Tutamtafuta after game. Kwani ni kesho? Mokalize. Halo jamani, aje? Ni nini bro? Kwani umeboeka? Hii baridi mwanzee. Baridi na uko na masmoki hapa. Masmoki ni snacks tu mwanzee. Hey. Haitoi baridi. Nataka sembe. Nataka Eh? Hey, ugali flat. Last time watu walikuwa hapa wakafanya wantu. Wakanitengenezea hapa hivi. Ndio hiyo eh. Ndio wao sisi tena tumerudi. Karibuni. Nataka kupiga nyingine mpya. Hii hata naona ni ya last season. Unajua pia jezi tunabadilishanga. Bana. Eh? Bana. Ndio. Nimeshukuru sana. Una timu gani kwanza? Ama mpira uone. Team kubwa. Eh. Hey. Manchester United. United. Ni wenye jezi ni chafu. Nimeweka juu ya weekend. Bro. Na ukivaa jezi unahitaji security. Kama una security car. Nimeona nifiche kiasi kwanza. Bro, tuko na maadui ni wengi. Umeiona sana. Umeona hii? Ikaenda ni kiasi. Hey. Wazi bro, hebu acha tukupige hii nyingine basi. Changamka basi. Changamka tuijue vile tunaisuna. Toa hii na idunga hii ndio iko mpya yote pamoja. Sasa uh-huh. Unajua sasa ni vile sikulangi nyama, ni vile mimi ni vegetarian. Ninge nifungie kachumbari takeaway basi. Wazi bro, wacha sisi tupige malapu tujue ndara ni gani. Hello, and this is what we said. Zoza with Odibets app. Yeah, it's live and it's direct. There are so many prizes to be won. So many things to be won. Go to your app store, go to your play store, download the app and utatoka na ganji. Ni deadly. Eh, leo nimebanja ngoso kiasi lakini I hope umengam. Ni deadly in live and direct. Ingia pale, toka na mkuanza 50,000, toka na dhao. Toka utapiga ma bonus bro, utafurahi. Eh, usihanghang kwa site sama jama. Unyama sana. Ati? Ni unyama sana. Hapo ukiingia tu ni chwani yako teke mambo safi. Eh? Wazi. Waambia ngataka katika download. Bana, usirudie tena. Wazi bro. So nikuulize bro, unaona EPL?
Pia unaiona. Eh. Uko na timu gani? Manchester kama kawa. Eh? Manchester kama kawaida. Manchester United. Kama kawaida. Eh. Umeona weekend uko na timu gani? Tuko na Liverpool. Eh. Apema. Ni kubaya. Unashtuka una kuna intention. Ngori sina intention yote. Hiyo ni game yetu. Mapema. Correct score. Ngori. Hiyo kujua nani ni ngori. Bado. Lakini kichwa iko wapi? Arsenal. Ati Arsenal. Iko Manchester ama iko ipande nyingine? Manchester. Of course. So live wajue vile watafanya. Wajipange mapema. Juu hiyo tushamalize. Ngori yetu ni gani? Manchester ngori yetu ni gani? Manzee ngori yetu ni coach. Unasema ni coach? Ni coach. Yeah. Ajui first 11 yetu mpaka sasa hivi manzee. Yaani coach wetu acha hata first 11. Coach wetu hata ajui substitutions ni nini. First 11 kwanza inatakuwa coach wewe naye. Amecram yani sio kucheza na watoto sana. Eh. Atambue wale mabuda. Ajui experience. Ajui. Yeah. Kuna time mabuda na maboys. Ndio hiyo. Anyasa atambui first 11 kumuuliza. Mhm. Arsenal walitucheka last weekend. Wakituambia tumecheza rubbish. Unajua kwa timu gani? Ngi hapa. Oh wako area? Eh, wako na ndo wako. Unajua kwa na timu gani? Wako na Brighton. Yenye ilitufanya ile kitu. Yenye ilitufanya ile kitu. Kwa hiyo msisahau eh. Walisema hatujui. Walicheka wakasema hatujui mpira. Arsenal tunaona kama mnajua mpira. Wacha Brighton my friend. Ndio nakuambia. Niambie correct score Arsenal Brighton. Welbeck lazima wa chungulie. Welbeck lazima aike kitu. Lazima achungulie. Hey. Si unajua mzee wa vitu. Kidogo Mitoma afanye vitu pena. Kidogo Martinelli waanze kupigana hapo sijui na Partey sijui nani anafaa kupiga free kick. Bro ni shida. Sijui ilikuwa nini hii kona mmepiga nje. Yoni ngori ya game sio kwa final. Yume Brighton Arsenal kwa final bro. So tungoje. Tungoje. Bro Unajua promotion yetu Omoka na EPL ni Odibet. Ndio maana hata niko hizi area. Unajua promotion? Walai. Omoka na EPL 5G. Nitakosaje kujua na mimi ni Mkenya bro. Sasa mimi nakuchapia. So una mezo. Paka kukuru bro. Acha nikucheki nikupe tanje ucheki. Na kumbe una mezo rada. Lazima. Eh? Tunajua ni lazima tutafute za ile base. Tatizo lako kuchoma. Nimetulia sawa basi, haina pressure. Hebu piga kwanza hii. Piga kwanza hii nikumbushanga nini unashinda pale. Pale Omoka na EPL. Tulisema Omoka na EPL unatoka na gari. Bado kuna mitambuexe. Natoka kwa nduzi niende kwa gari. Bro, unaona vile umesema tu wekelea hiyo money yetu kichwa, huwezi jua rada yako. Bora umeekelea 99 bob and above. Hata ukiekelea na 99.8 bro uko sawa. Bado utaingia uko kwa draw. Unaweza jipata bro uko na walai noa walai. Walai. Tujipate tunapiga maraundi huku na noa jamaa. Lakini wewe lift scoopy. Tena si mimi nataka tu huko back left. Wewe lift niko. Unajua noa unafinyanga mlango. Unajua umeniacha mara ngapi? Haina pressure. Bro kuna presence kibao, kuna mpaka ganji unaweza sundio ganji. Unaweza pigo vitu kibao. Omoka na EPL 5G Game yote EPL 99 and above. Uone ukitoka na mkwanja. Si ati nini jamaa? So acha mimi nipige malap, nasikia watu wa Arsenal ni kama wameitana huko. Master unaitwa nani niambie? Moses. Moses. Yes. Ndio mimi na huwa na bet Odibet sana sana Saturday na Sunday. Nini? Unabetingi nini? Na bet na weka mpira ama una bet nini? Football multibet na e jackpot. Yes. Ndio na bet. 300,000. Kitu hiko. Kila wiki. Na bet. Sasa nikuulize, una bet mpira wewe ni wa timu gani? Mimi ni wa Chelsea. Yes. Mimi ni wa Chelsea. Yes. Naona niliona mlipiga timu ndogo bao 6. Unasikia? Kwa sisi ndio top scorer hata. Yes. Sisi ndio top scorer. Kuna goal difference. Sasa hii goal ligi kisha top scorer inatoka Chelsea. Yes. Sasa hii weekend mko na game gani? Kile pale tunasapiga 3-1. Yes. Correct score. Correct score 3-1. Yes. Ni timu ndogo kwa Chelsea. Crystal Palace. Ni timu ndogo sana kwa Chelsea. Uwezi piga watu 6 tena urudi upige tena ai. Kijana anaitwa Palma. Lazima afunge. Cole Palma. Lazima afunge. Lazima afunge weekend. Lazima afunge. So Cole Palma to score. Hata anasaweka 2. Mbili. Si ati nini? Si mchezo. Huyu kijana ni mnoma baba. Master Moses hapa anasema nini? Cole Palma. Eka Cole Palma to score hii weekend. Utatoka na mkwanja yako hapo. Kwani ni kesho? Bro, mimi nimekuja hapa na Odibesa nitakupiga kwanza umbrella nyingine mpya. Usipigwe na sola hapa. Shukuru sana. Karibuni sana. Ndio hiyo. Hii ndio asili yangu. Waacha tu set. Asante. Waseme watu wa Chelsea tunawapita. Ama aje.
Unasikia aje saa hii uko na kitu mpya hapa? Nasikia raha sana. Maana sasa nyumba yangu imeng'ara. Kweli. Nyumba sasa ni mpya. Unajua hii unaionea wapi? Unaionea huko. Ukiwa huko mbele unaweza pewa direction yule. Ndio ule. Uende ufike. Lakini hii ilikuwa imefade sana. Ndio hiyo. Nataka ishine kama vile Palma atashine weekend ama aje. Asante sana. Palma lazima aweke mbili. Alafu hiyo ya tatu labda iwekwe na Jackson, Nicholas Jackson. Yes. Rebounds. Sawa, ina pressure. Wacha tupige malapu. Si vile vile nafasi ndio. Zavi, hapo rada zavi. Apata zola uwezi pigwa na zola tena. Zola imepotea kabisa. Rada iko zavi. Kabisa jamaa, kabisa isunde basi tujue rada. Mimi ni mwana Arsenali. Umeniambia wewe ni Mikel Arteta. Mimi Mikel Arteta niko na jezi yangu ya Arsenali, ndipo niposa niko nambari 3 naye huku ukimtizama Manchester akosijui nambari 8. Je, wasema vipi kwenye mtandao? Wachezaji wasema hivi. Mahooligans wote wasema hivi. This time round, Arsenal ichukue kombe. Wachana na Guardiola. Huu Guardiola ana uchawi ipi? Ndipo kwa sasa hivi anaongoza. Arteta ni mtoto wa Guardiola. Ah, ni kweli kwa kinaga ubaga umezungumza. Jinsi ya staili. Baba aheshimu mtoto. Si ni kweli? Ni mtoto heshima baba. Ndipo niposa. Nitupenda sana. Huku je, Stamford Bridge yaendelea vipi? Huko anaumia. Ile bridge inavunjika. Ah, ilivunjika? Si ati inavunjika, ilivunjika. Ilivunjika. Paul Palmer ndo anabeba simiti huko anaunda bridge. Ndio. Ilienda hiyo. Ilienda kivipi? Na kile kio ni kwamba ukitizama Stamford Bridge. Hiyo bridge. Abramovich ndali aroga. Na Jose Mourinho alipotoka pale ikawa ndio. Hii weekend mko na Brighton. Ndio. Nakueleza hivi. Brighton wanakimbia kama mbuzi ama kama farasi. Na isitoshe wako nambari 2. Na huko kutangulia kwa baa sio kulewa. Na isitoshe kila mmoja anayejua nambari yake. Kutangulia kwa basi kwa nini? Sikulewa. Ndiposa Aston Villa walikazia wana Arsenal kule Villa Park Stadium. Na istoshe tukapiga mimba, tukapachika mimba. Brighton na Arsenal. Arsenal wacha itambe. Ngapi? Mie kile nakueleza hivi kina ubaga. Ngapi? 2-0. 2-0. Kule Emirates. Nani anaweka hizo bao 2? Haya yote tunakalia Martinelli. Zaka yuko pale. Na ukitizama kule kwenye defense. Kuva driver, kuva makaka, kuva biria. Hey, ana si tunasema. Saliba yu pale. Yeah, hataki kutambua. Angalia pale. Martinelli afanya kazi yake. Alafu amalize. Zaka. Naye unajua kwamba kwa sasa hivi Zaka anatizamwa zaidi. Sawa, master hapa amesema nini? Arsenal alipoa mtu 2 mtungi. Ndiposa kipenga cha mwisho. Ndio kiasema ukweli. Ndiposa kipenga cha mwisho ndio kitasema ukweli. Amesema master 2-0. Buda Saka anaweka kitu, Martinelli pia anaweka kitu. Wacha tuone. Unajua tulikuwa nao sisi weekend. Tulikuwa na Brighton, tunajua tunasema nini. Wacha tuone kama ni ndoto ama aje ndugu yangu. Hata ikiwa ndoto, isiwe ndoto. Ndipo ndiposa. Kile kio ni kwamba kipenga cha mwisho. Kipenga cha mwisho. Live and direct. Halo, waraste. Tulisema nike, kuna mocha tuinzagi. Leo tumekuwa jamu, tumemaloriang yetu imta. Na tumebambika, na tunasema nini? Ndiposa ndio vula direct. Ndiposa ndio tumemalo tumefinish. Tunaingia mta gani next? Andika pale kwa comments tujue rada ni gani. Marada mtaani, vula ivila ivala. Wewe.